Tukibonga about dudes of Nari pia. Kuna dude of Nari tulikuwa tumebonga jana yake tukasema we talk about him. Yes. Mr. Oscar Sudi amekuwa acquitted. Yeah. Kwa zile nini charges zilikuwa brought against kuma that ako credentials zake ziko at par to qualification to be a city member of parliament. Of course he must be a degree holder. Of course hizo zilitupiliwa mbali na ni kumaanisha he's rightfully in the August house. Ako na barua. Za shule, wacha tuseme za shule. Za shule. Unajua kupeleka huko tini sababu una certificate za chuo. Unajua hiyo ni aibu kwanza. Tuanzie tu hapo. Tukuulize, unajua watu wako na ngori mingi huko tini. Kila saa unatuambia, "Eh, manzee, jo sitatokea iko nini manzee? Jo leo ni hearing." Unakuuliza ngori ndio unasema, "Ah, sile certificate yangu ya form 4 nasema ni fake." Unajua kaa tu fani wewe kwenda kupeleka huko tini bila nini. Na nilikuwa naangalia nikaona hiyo rene inaitwa Sudi ikifanya swearing in. Unajua kuna ile tunaweza sema unaonewa. Yeah. Uko na makaratasi. Kuna raia mbili zilistruggle. Now of course yeye nimeona Jagwa pia. Jagwa pia jaenda chuo. Jagwa alistruggle. Alistruggle na kusoma hiyo paper. In the maiden speech. So hiyo ya Sudi our need evidencing game. Hiyo video akisema hiyo siku ya kwanza ni nafaa kutestiwa nayo. Suti. Oscar. Hata jina yake ajui kusoma. Suti. Suti. Lakini mali linibamba ni hapo kwa mwisho. Ewe Mungu. Mungu unisalimie. Unajilinikumbusha nani? Nilikumbusha msee mmoja sitaja forget in my life. Alikuwa aitwa Kalembe Ndile. Oh! Unakumbuka Kalembe Ndile? Ule wa tip. Eh. Hiyo raya. Hiyo time sasa na hapa kila mtu alikuwa anaona TV. Hiyo time TV ilikuwa the big thing. Hakuna social media, hakuna anything else unaangalia. Yeah. Hiyo raya unajina kwaga imeanza I and Thiong'o. Raya silipa wale atajo. Solemnly swear. I swear. Haji halianza aje. One Kalembe Ndile. Hahaha.